Masombo, KTN News. Na mtazamaji, na jukwaa la bioteknolojia ya kilimo nchini Kenya na wadau wengine wameanzisha kongamano la uhamasishaji ili kuhamasisha vijana na wanasayansi wachanga katika kutetea maendeleo ya teknolojia ya kibayoteki. Kongamano la siku tatu la uhamasishaji lilihitimishwa na mkutano katika chuo kikuu cha Embu, ambapo washiriki pia walifanya ziara za mafunzo katika mashamba ya pamba aina ya BT kaunti ya Embu na vilevile Kirinyaga, ili kuadhimisha siku ya kimataifa ya mwaka 2024 ya bioanuwai ya kibiolojia. Jukwaa hilo lilishirikisha wanasayansi wa taaluma ya awali waliobobea katika teknolojia ya bioteknolojia, kilimo na ufugaji kutoka vyuo vikuu 11 kote nchini. Two rounds or three of spray. Kwa hivyo hiyo ni kama rounds 9 hivi ambao umeondoa, ambazo zilikuwa zina they were being sprayed. If you look at it, that is chemicals that were being used to protect the crop. 9 rounds of spray. So that way we have protected biodiversity, because of course, as you know, chemical haita lazima itaangamiza wadudu. Hii teknolojia iko na udhibiti wa kisheria, sheria ya biosafety, na iko na udhibiti wa kisheria ya ulimwengu ya Convention on Biological Diversity. Kwa hivyo mandate yetu kubwa katika hiyo space ni kuweza kuleta ufahamu wa umma, what we can call public awareness and education. Watu waelewe hii science ni gani. Kwa sababu